Jesus, let your Holy Spirit come, let your Holy Spirit reign.
Bwana asifiwe. Hallelujah. Who is happy to be in the house of the Lord? Hallelujah. Tunataka kupiga makofi tunapoenda kumwabudu Bwana. Hallelujah. Piga makofi.
thank you. Hallelujah. Hallelujah. You are not happy. Are you happy in the presence of the Lord? Yes. Are you happy in the Lord? Yes. That's good. You may have a seat. Karibu. Kwa wageni. Karibu. Leo tunakuwa na ibada ya muujiza. Na leo hautatoka jinsi ulivyoingia. Hallelujah. Kuna muujiza wako siku ya leo. Hallelujah. Kama uko hapo na wewe ni mgeni, kwa ishara ya mkono mahali pote ulipo. Hallelujah. Inua mkono tuliweze kukuona. Tunapenda wageni sana. Tunawatambua. Tunajua ni baraka. Hallelujah. Wow. Tumebarikiwa. Hallelujah. Naona tuna wageni. Ya, tuna wageni. Niko nafikiria kuna mgeni pale. Hallelujah. Ah, good. Tumefika wakati mwingine wa kuweza kusikia neno la Bwana. Ambia mwenzako, it is the time. Ambia mwenzako, your neighbor. Tell my neighbor. Tell neighbor. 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 You're not speaking. Tell neighbor. My neighbor. It is the time. It is the time to hear the message of God. Hallelujah. Nataka kuweza kukaribisha ambaye ni mtumishi wa Mungu ambaye Mungu ameteua siku ya leo kwa ajili yangu, kwa ajili yako. You are not here by mistake. Hallelujah. Kuna muujiza wako. Hallelujah. Hautatoka jinsi ulivyoingia. Believe me or not, your spiritual life, your physical life, my life is going to turn around. Hallelujah. Mambo yote yako yote inabadilika. Hallelujah. Nataka tuweze kusimama. Simama kama mahali ulipo. Maana pokea nabii. Anapokea adhabu yake. Hallelujah. Nataka tuweze kupiga makofi mazuri mpaka the minister. Mana, this is the time and this now that God is going to do something in your life. Hallelujah. Kwa kuweza kupiga makofi mpaka aweze kufikia mahali hapa kuweza kupatiwa message from God. Hallelujah. Piga makofi in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Amen. Kwa kushika Pastor Bonnie kwa jina la Yesu. Hallelujah. Bwana sifiwe. Dokta Zeniako msalamie kwa salamu za Kikristo na mwambie karibu kwa kipindi cha kusikia neno. Na karibu pia kwa ibada ya siku ya leo unapoketi. Kamisha watu wawili watatu in the name of Jesus. Imeandikwa usiache tabia ya kukutana mara nyingi kama ilivyo kawaida ya watakatifu wengine. Kwa hivyo ndio tabia yetu jamii. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona hauna nafasi na watakatifu wengine, hauna ushirika na watu wa Mungu, ni kusema kwamba hautimizi maandiko. Lakini wakati umejipata katika ibada kama hii na maushirika mengine ambayo watu wa Mungu wanakusanyikana, ni kusema kwamba una shida mahali. Lakini wakati ambao umekutana na wateule, tunaabudu Bwana kwa pamoja, Mungu wetu anapewa utukufu. Amen. Na Yesu akasema palipo na wawili ama watatu, yeye yuko pale. Kwa hivyo tunaamini kwamba yuko hapa siku ya leo, and your life will never be the same again. Hallelujah.
Nataka tuingie katika neno la Bwana kwa haraka kwa sababu masaa yetu yamekimbia. Kitabu cha Jeremiah 27 and the topic of my message, walking with the Lord in the time of crisis. Walking with the Lord in the time of crisis. Kutembea na Bwana katika vipindi ambavyo ni vizito. Jeremiah 29:27-29 na nitasoma kwa kuanzia mstari wa kwanza kwa jina la Yesu. Nasema, Jeremiah wrote letter from Jerusalem to elders, priests, prophets and all people who had been exiled to Babylon by King Nebuchadnezzar. This was after King Joachim, the queen mother, the court officials, other officials of Judah, and all craftsmen and artisans had been deported from Jerusalem. He sent the letter with Elasa son of Jephan and Gamaria son of Hilkiah when they went to Babylon as the king Zedekiah ambassador to Nebuchadnezzar. This is what Jeremiah letter said. This is what the Lord of heaven's armies of God of Israel said to all the captives he has exiled to Babylon from Jerusalem. Build homes, plan to stay, plant gardens and eat for the produce, marry and have children, then find spouse for them so that you may have many grandchildren. Multiply, do not dwindle away, and work for the peace and prosperity of the city where I sent you to exile. Pray to the Lord for it, for its welfare will determine your welfare. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tufike hapo. Ukipata nafasi ukienda nyumbani unasoma yote na itakubariki sana. Maneno haya yaliandikwa na Jeremiah, akaandikia Israeli waliokuwa katika nchi ya utumwa ambao ni Babylon, ilikuwa inaongozwa na mfalme Nebuchadnezzar. Na barua hii alitumana ifikie watu wote na Wayahudi wote waliokuwa wanakaa Babylon. Maana walikuwa wamechukuliwa mateka na mfalme Nebuchadnezzar wakiwa na King Joachim. Na wakati maneno haya yaliandikwa na nabii huyu, maandiko yanasema kwamba walikuwa Baswan, walikuwa wameteka wazee, wameteka makuhani, wameteka kila aina yote ya watu. Ni kusema Mungu alikuwa amewapeana mikononi mwa Nebuchadnezzar. Na mimi wakiwa katika nchi ya Babiloni katika mateso na katika utumwa ule, mimi walifikiria kwamba ni Mungu amewaacha. Lakini Mungu anawaambia kitu cha kwanza, mimi sikuji kuwatoa huko. Lakini akamwambia jengeni manyumba muishi huko. Ya pili akamwambia pandeni vyakula mukule. Akamwambia tatu muoe na muolewe, mpate watoto. Na amani yenu itapatikana mkiombea hiyo nchi. Yaani hata kama ni wewe ndugu yangu na dada yangu, yaani umetekwa nyara, umepelekwa nchi ya utumwa, nchi ambayo si yako, mali ambayo si kwenu, watu ambao si wenu, wafalme ambao wanakutawala kwa uchungu, na Mungu anakuambia settle there. Na nawaambia not only that, muoe huko, muolewe huko, na mupate watoto. Na kama mtaweza jengeni pia manyumba huko, nchi ambayo ni ya ugeni. Mungu akawaambia mtapata amani mkikaa na watu wale vizuri. Ni kusema kwamba Mungu ni yeye mwenyewe alikuwa amewapeana huko kwa sababu ya kusudi fulani. Ukisoma hapo 29:11 inasema, for I know the plans I have for you, says the Lord. They are the plans of good and not for disaster, to give you a future and hope in those days. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani katika mambo yote ambayo Mungu anawaambia wasepo kwa hiyo nchi na watulie na wafurahie, kisha baadaye anakuja anawaambia maana niko na mpango mwema na nyinyi, asema Bwana. Wapenda, nilipokuwa nikitafakari kuhusu neno hili nikajiuliza swali moja. Kumbe Mungu unaweza kuwa na mpango mwema na sisi in the time of disaster. Kumbe Mungu unaweza achilia tupitie vipindi vizito na ukuambia tuseto pale katika shida hiyo. Kumbe Mungu unaweza achilia mambo ya tupate ukiwa na kusudi na mambo mazuri katika hali hiyo tunapitia. Nikagundua kumbe hiyo ni part moja ya uungu. Wapenda, kuna wakati Mungu anatupia nanga mikononi mwa Nebukadnezar. Si kwa sababu
shida. Hallelujah. Kuna mtu aliyeza basi anasemaje? Yaani nataka kuniambia nitulie kwa hii shida na karibu kutoroka nirudi shago. Mungu anasema settle. By the way, pili anasema ombea hao maadui. Kuombea uzuri ndio kuwa na amani kwako. Bwana anasema kwamba furahia hata matunda. Panda vyakula, panda miti ya tayari matunda, kula matunda, jenga manyumba, settle there. Kwa sababu ni mimi Mungu nataka utulie pale. Upendo anakuambia kuna vipindi unazapitia ukiomba Mungu akuondoe ni kujimaliza. Anataka ukae hapo. Upitie hali hiyo, unyeshewe na mvua, uitwe majina ya aibu, uanuliwe kabisa uchi wako uonekane na wanadamu kwa sababu ya shida ambayo unapitia. Maaibu zingine unajaribu kufunika, na vile unazidi kufunika ndio unazidi kuonekana zaidi. Bwana anasema badala umang'ane kufunika uchi, seto tutubiri pamoja wapendwa, seto. Unajipata katikati ya madeni mengi. Ukipita kona hii unadaiwa. Ukipita kona hii unadaiwa. Hapana, omba Mungu awapige kwa upofu. Watu waduka. Unajua Kristo jamani anaomba Mungu mwambie nini azifanye na akifanya sijui tuishi wapi. Lakini Mungu anaomba wale wote wanadai mama soko upofu. Hiyo mtu waduka nikipita hapo aone giza. Na unamfungisha. Aona mpira na upofu kama siku ya Elisha. Unapita hapo usiku kwako ukipita ndio unapata hakuna mtu anauza, kwa hivyo anakuona vizuri. Eh, kwaona pita mbali aje. Kuja. Mungu anataka katika hizo maaibu pitia zote, maana ako na mpango mwema katika hiyo aibu yako. Oh, haleluya. Hiyo majina yanaitwa mashito. Hapo ndipo Mungu ana mpango mwema katika majina hayo mashito naitwa. Hiyo hali ambayo inasababisha ukaba kwa nyumba unalia usiku mzima, unajiuliza nitaishi wapi? Huyu Mungu amenigeuka. Hakuna mtu anataka kuniona. Katika machozi hiyo, Bwana anasema ombea maadui wako amani saa hiyo. Maana nina mpango mema na wewe. Amen. Kwa hiyo ndio injili ya ukomavu kwa Wakristo. Kwa sababu katika hali yote hawa walipitia, Mungu aliwaambia na mpango mwema na wao katika hali hiyo walikuwa wanapitia. Nasema kama Mungu anamwambia mjenge manyumba, ni kusema mnakaa kaa hapo. Kuna watu bado wanakuja kuambia hivi na sina ubaya, mko hapo mtakaa. Mbe jirani uko hapo mtakaa kaa kidogo hapo, Bwana amalizane na wewe. Hapo kataka kumwambia nimekuambia utakaa kaa wapi? Na unaambia ujenge nyumba. Upande mboga. Uoe na uo. Na uzae watoto. Sinaona hapo kuna kipindi utakaka. Hapo kwa kuoa, utoe mahali, upate watoto, utakaka. Lakini baadaye Mungu anasema niko na mpango mwema na nyinyi kwa kipindi hizo. Nashukuru Mungu sababu watu kama Shadrach, Meshach na Abednego wakati walikataa kuinamia miungu ya Nebukadneza, wakawekwa katika tanuru ya moto. Hapo ndipo walikuwa wanasifu Mungu katika moto ile. Nimesema kuna vipindi Mungu anataka tupitie kwa moto, na katika moto hiyo umsifu Mungu kwa hiyo moto. Hiyo tanuru na kuchoma kila mahali, hapo ndipo Yesu atatokelezea. Maana maandiko nasema wakati walirushwa wakiwa vijana watatu kwa hiyo tanuru ya moto, kile kilifanyika, Biblia inasema kwamba zile kamba walikuwa wamefungwa nazo ndio zilichomeka zikatika, lakini hata mavazi yao haikunuka harufu. Kwanza Nebukadneza alipoinuka kwenye kiti chake akaenda kuchungulia mto wa baba bahari ile ya moto, maandiko nasema aliuliza tulirusha watu wangapi kwa moto, akaambiwa ni watatu. Na mbona naona watu wanne wanacheza kwa moto? Ni kusema wapendwa, kwa hiyo moto ndio utamuona Mungu. Kwa hiyo aibu ndio utamuona Mungu. Mungu atapatikana kwa mchele na wali. Mungu atapatikana wakati watu wanakuheshimu. Mungu anapatikana nayo wakati wa disaster. Na nimekuja kutabiria mtu leo hii, in that situation that you are going through, hapo ndipo Mungu anakuja kujitukuza. Haleluya. Vile unamwaga machozi kila wakati, hiyo ndio utakuja kumwaga machozi ya glory. Hiyo machozi inatengeneza utukufu wa kesho. Hiyo majina yanabandikwa katika hali ambayo unapitia, hiyo inatengeneza jina lako la kesho. Maana Mungu anatutengeneza.
disaster. Aliwaambia usiseto, muombe hao maadui wenu, mkae nao na amani. Baada akawaambia amani yenu itapatikana mkikana hao watu vizuri. Nikusema ni ungoje, uvumilie mpaka Mungu amalizane na wewe. Nimekuja kumwambia my sister, my brother, ngoja, vumilia mpaka Mungu amalizane na wewe. Haleluya. Hapana itishia adui yako kifo. Bado ukisikiza maombi mnaombaga, mkiombea maadui, Mungu akijibu. Naweza kuwa na watu wamepigwa wengi sana Kenya. Unapata mmoja, hata wao wanasema hivi. Ninakukamata, ninamvunja-vunja hiyo shingo. Sasa Mungu anasema hapana, katakata adui shingo, kana yeye na umwombee mema ndio upate amani. Haleluya. Yule jirani aliondoa mitungi yako kwa laini ya maji akachota mbele yako, na wakati ulikaribia maji kaisha, unamuonaga unasikia kama pepo. Umeona kuanzia leo, ona ni mtu mzuri umeona, kwa sababu Bwana asema penda huyo ndio uwe na amani. Amen. Ndio mwalimu anakufundisha watoto, baada ya wiki tatu unaona akatoka na amekuja na bag. Unasikia mpaka jina yake imetajwa, unasikia kama utanyonga mtu. Sasa huyo mwalimu umuombe amani, mtoto wewe uwe na amani. Leo injili ya leo ni nzito, lakini hiyo ndio Mungu anasema. Seto. Amen. Hebu soma pastori sikia. Tunamalizia na hapo kwa sababu ya time. Time imetukimbiza. Sitaweza kuendelea sana. Sema, this is what the Lord says. You will be in Babylon for 70 years. But then I will come and do for you all the good things I have promised, and I will bring you home again. Uliza jirani, Babiloni yako ni miaka mingapi unafaa kupitia? Hao waliambiwa ni 70. Angalia jirani, ukiona anainama inama ujue yake ni pote iko nusu. 70, wakae na maadui, waishi na wao, wale wao huko, wakae huko. 70 years later nitakuja kuwapeleka nyumbani. Wapendwa, kuna watu ambao mmeandikiwa majaribu ya 3 years. Sasa kuna mtu hapo miezi ya 3 na anapiga kelele na kumebaki miaka 2 na miezi 10. Wengine ni 5 years. Wengine ni 10 years. Wengine ni 20. Lakini hawa 20 leo wakupitia. Wengine wa 10 years. Najua ni gapi umetupatia, lakini you just settle there. Pray to God. Ya machozi ishe, na bado Mungu ameketi kwenye mkono wa kuume anasema, "Nikimaliza hii miaka nimesema, hii miezi nimesema, nitakuja nikurudishe, nikupeleke kwa baraka yako." Hallelujah. Nitakuweka mahali ambaye baada ya kuaibika utakuja kuheshimika. Baada ya machozi mingi itakuwa ni furaha. Baada ya dhiki na mateso itakuwa ni glory to glory. Lakini baada ya wewe kungoja na kuvumilia, maana Mungu anataka upasue mpaka utokeleze. Haleluya. Kuna mengine sasa unapita kipindi cha njaa, mpaka kila wakati akiongea unadhani watu wote wako na njaa, ni wewe peke yako sio tu na njaa. Ugali uji, ugali uji. Dada yangu kukula ugali na uji mpaka muda wako upishe. Ukitoka mapema utakusumbua huko mbele. Amen. Kuna mgeni anahamaka nyumba kana nyesha, unaona nyingine unadhani ndio nzuri, mafuriko inakuta huko, kaa kwa mafuriko. Barashe. Ukilala usiku unaonaga lavi mtom na macho. Ukiamuka maji mengia kwako na machura. Kaka hapo. Ndio lavito nitengenezwe. Amen. Wapenda wajeni mwambie injili kwa sababu ndio nitawasaidia kesho. Amen. Lakini kwa nini wakati mtu anapitia kipindi cha njaa? Sisi kama tulipa jana njaa, njaa kuta hapo. Watoto wanakuwa na hapa tayari sana. Wakati kuna njaa kwa nyumba, wanakula mpaka mokoro. Unajua mokoro? Unaona watoto wanapigania mkono. Sasa ukaiona watoto wa manini ni kwa nao kwa nyumba. Ni njaa.
Lakini wakati Mungu amekubariki, unaona hiyo gari hata hawataki. Unawasumbua kule, mami mimi sina gari. Nimeshiba na iko hapo. Unakumbuka miaka 2 mimi nilikuwa nabishania unashindwa ni nini? Kwa sababu kila majira yanakuwa na neema yake. Na mimi nawaombea vipindi zote mnapitia, pokeeni neema ya kuvumilia. Hallelujah. Wapendwa wengine tukiwaombea mtoke kwa hiyo challenge, tutaboot your destiny. Destiny za watu wengine hapa mnatengenezewa in that challenge that you are going through. Huyo neighbor unasikia anakutukana, anasikia kubarikiwa, hapo ndio watengenezewa kesho yako. Na sisi kwa nini Mungu anabariki sana? Unaona mpaka amenunua pikipiki na akua. Na juzi amekuja majina yote, maana Mungu anataka hiyo matusi na mambo yanayopitia kutoka kwa jirani. Ile siku Mungu atakuinua, atawahaibisha wote. Anasema after muda fulani I will come and take you to your blessings. But for now, vumilia, ngoja Mungu, subiri hadi your destiny itakapofika. Na nikwambie hivi, in that process mtu anapeana kila kitu ya kupimiwa. Kama ni amani inapimwa. Hallelujah. Fellowship yako na watu inapimwa. Maadui wanakuwa wengi kuliko marafiki. Angalia jirani ukiona amefunga macho ujue ni yeye anaongelea. Wanakuwa wengi kuliko marafiki. Bako anashinda ni kurogwa ama ni nini? Ni bambe ndio huko. Simama tu tumalize sababu ya time. Kama ingekuwa sana ningeendelea. Simama tu tuombe. In the name of Jesus. Ni majira gani watu wa Mungu tunapitia siku ya leo? Nataka niendeleza kwa naomba Mungu, naomba unisaidie. Kama vile ambavyo Jeremiah aliandikia watumishi wako barua, waseto pale, wakae pale, waombe pale, kwa sababu unakuja kuwapeleka nyumbani baada ya miaka fulani. Baba Mungu, shakataba. Hata kuna watu sasa hivi feel my spirit, hawa wamebakisha muda kidogo watokeleze. Amen. Wamepitia mengi na mazito, ni muda kidogo. After 2 months kwa songa hivyo wanakuja kutokelezea. Sijui ni wapi naongelea siku ya leo, lakini kuna wengine pia wanaanza saa hii. That time ya changamoto ya mambo mazito ndio wanaingia Babiloni yao. But I make encourage you, wale mkaribu kutokelezea na wale mnaingia, Mungu huyo alikuwa na Israeli ako pamoja nanyi, mtatokelezea in the mighty name of Jesus. Let me give you an advice. Wakati umejipata katikati ya mambo haya yote, chukua tabia ya kina Shadrach, Meshach na Abednego. Dance in that fire. Ambeza jirani yako, dance in that fire. Yes. Oh, hallelujah. Kwanza wakati unasikia machozi ndio imejaa, weka wimbo wa Bruce Muhando. Dance hapo kwa nyumba kama wazimu. Hello. Wakati bosi amekwambia hata leo unaki kazi unafanyaga hapa, unafaa kuvutwa, ukienda kwa nyumba badala ya kulia pili unajaza machozi, weka benigedai hapo. Dance. Maana hiyo siri Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa nayo. Walimchezea Mungu katika moto. Na wewe dance for the Lord in that fire. Maana hapo ndipo Yesu atakuja na tembea na wewe. Yesu hakuja kuwatoa kwa moto, aliimba na wao kwa moto. Unasikia revelation? Oh my God, acha tupi na wewe hii. Ambaye jirani yako, Yesu hakuja kutoa kwa moto. Atakuja kudance na wewe kwa hiyo moto. Na hiyo moto haitakuchoma. Oh, hallelujah. Na tabia mtu jioni ya leo, hiyo moto haitawachoma. Hiyo disaster haitakuchoma. Hiyo aibu haitakumaliza. Chezea Bwana kwa hiyo moto. Sifu jina la Bwana kwa hiyo aibu. Dance to the Lord in the storm. Yes. But the problem is, Wakristo wengi wanadansingi wakati mambo iko mazuri. Biblia isemi dance wakati mambo iko mazuri, inasema dance ukiwa kwa moto. Bwana nitaka kujua kile mnapitia na najua na tu na Sunday. Unaona huyu mtu leo vile ameruka na kudance, neema iko nyingi kwake. Amen. Mwingine unaona hata kusema pia sababu hii ni mtu angalie hivi, unajua huyo leo kimeumana kwake. Sasa nataka tubadilishe sasa. Are we together? Wakati ni mbaya sasa, anza kuruka na kusifu. Wakati wa kuzuri sasa utakuwa una connect na Mungu sasa, na uweza kujua what next. But wakati ubaya na usiku, wakati usiku piana smile, cheka, shukuru Bwana, maana hivyo ndio Mungu anavyotaka. Amen. Amen. Alafu tafadhali ukipigiwa simu in the time of disaster, hapana ongea kama mtu kwa shimo. Hello Pastor Bonnie. Mtu mbaya. Nini? Oh my God.
Hapana sema majaribu tena. Hapana sema strong tena. Wewe sema mambo iko sawa. Maana Paul anasema I can do all things through Christ who strengthens me. Prophesy blessings and good things in the time of storm. Yema mkona kujumbe leza Bwana. Sema Bwana Yesu. Nimesikia neno lako. Ninakushukuru leo hii. Maana Jeremiah aliambia Israeli katika nchi hiyo ya mateso na dhiki na kuinukiwa, akawaambia wajenge manyumba kule, waishi huko, maana ilikuwa ni mapenzi yako. Bwana, nimegundua kumbe haya ninayapitia, una makusudio na mimi, una mpango mwema na mimi, na mimi nimeamua leo nitakusifu, nitakutukuza katika challenge zote ambazo ninapitia. Sitaaibika tena nikiinama, nitakusifu katika hiyo aibu katika jina la Yesu. Hechombe kwa dakika mbili katika jina la Yesu. Shede bakata rabaseka badasa. Bwana nusaidie Mfalme wa rehema, kama vile wazee hawa na makuhani walivyoambiwa ya kwamba wasepe in the land of Babylon, maana ilikuwa ni mapenzi yako Bwana, na simetuambia